ni za nini? Kwani unataka kujua ndio fanya nini? Mimi sina ubaya, si nimekuuliza tu mimi. Wewe buju ulikaa. Sikiza. Yana usiliuzi mkipo unasikia? Utakosana mbaya. Sasa ni nini shida yako wewe? Ni nini shida? Kwani polisi nikuje polisi hapa ikibeba stadia kama? Sina beba. Ah, tusienda na wewe juu ya hiyo nini? Anza, ushaanza. Eh? Ushaanza. Bro ni aje? Wewe unanilenga jiwe ni police. Nimekuita pale chini ujaitika. Wapi? Sipale. Mimi labda sikusikia. Mm. Kuna akademi hii niita nikanyamaza kweli. Si leo nimekuita. Mimi sikukuona. Mkwaje? Labda akili yangu labda ilikuwa tambali. Mkwaje? Ndokoa. Ah. So nikuulize. Wewe ni police ama ni magoza wewe umevaa? Kwa nini? Sijui umevaa nguo za police na ukai police. Sikai polisi. Hivo tu umeona video nita. Hivo tu umeona. Sasa ndio kamera kwa nini wewe ni videographer? Unasikia? Sani nini? Wewe ndakikila sana mchiza na mimi. Wewe ni polisi ama wewe ni bandia unaibia tu watu? Nani? Wewe. Sini wewe. Sini wewe unaibia watu bana. Wewe. Unajifanya polisi na unaibia watu. Kwenda huko. Kwenda kabisa. So guys, hapa mmejibamba manze ili kwa prank ya leo. Tulikuwa tuna prank huyu mtana. Sijui ni polisi ama si polisi, mimi sijui, sitaki kujua. Nimemwona tu amevaa uniform, nikasema acha nimfuate nijue kama ni polisi huko ama ni kipinda anatupea na manguo za polisi. So unaona hadi amenikimbiza na nipiga, imebidi ni video ikate. So guys, tupatane next time. Kuna tunaitwa Dirion TV, kuna mwingine, hebu kujisalimia watu. Ruti, sijui director anga anaitwa Rutishi ama anaitwa nani. Nitawekea hapo link yake, jina imenishinda kuitamka. Rutishi. Ah, director, hebu sema hiyo jina anaitwa. So guys, pikeni kwa hizo channel zao, fanyeni ile kitendo yenye tunafanyanga, tupatane next time. Amebei bezo bite ke Asian bike ke kijana wa Rwanda. So today hii show nataka kuanza leo, nataka kufanya some pranks. Mimi nataka niwe na pretend is like naenda kukatia boy. So wacha tuone nani ataingia box. So come with me, come with me. Hey, excuse. Hi. I'm Ruth. Abdul. Right, right? Abdul. Abdul? I'm going to be left now. Oh, unakapo. Okay, can I talk to you just some few minutes? I'm Ruth. Na niko nataka tuongee some few things. Few things aje? Kuna venye unakapo. By the way, napenda viatu yako. Thank you. Ah, pia jacket. Right now I'm busy, manze. You're busy. See, kwe another day. Another day. Yeah. You're busy. Yeah. See, sai hii masani ya jioni. Yeah, si nenda nyumbani. Nenda home. Yeah. Oh, by the way, ni Muislamu ama ni Christian? Yeah. I'm Muslim. You're Muslim. Yeah. Oh, okay. So ni kwandaka tuneza simama mahali tuonge. Aha, uharakisha basi inachelewa mahali. Okay. Yeah. So nimekuwa niki for a long time nimekuwa nikitafuta boy. Na nimeona wewe unaweza kuwa unakaa poa. Ulikuwa unatafuta for long, but kwa ni mimi. Eh, nimekuwa na ukipita tu. Cause you're looking good, napenda height yako. Pia kala unakaa fiti. Unajua kudress. Wow. Yaani unanikalia tu poa. Napenda pia. Niko sawa. Okay. Mm-hmm. So utaonaje? Mimi Zi, yeah. Mbona si naona ni kama unatosha nini? Yeah. Naona unanifaa mimi. Na kufaa, unajua kuna kufaa na mingi. So sijui una naona unaweza ni take care. By the way, kwani what kind of a girl? Ama you married? Are you married? Mimi no. Huh. You're not married, yeah. So unaona pia mimi I'm not married, at least tunaweza. Sasa nimechelewa, si tumalize hii kitu mbio mbio. Tunataka kusema sema yote, you want to go. Okay, so mimi nikuwa nakumbia kuna binye nimekupenda.
na naweza taka ukue bwana wangu ama boy wangu. Taonaje? Nitakuwa nakutengeneza kashati. Hivi vizuri na kuvarisha viatu, nita make sure ni safi vizuri. Na nywele ama unataka Muislamu? Cause mimi ni Christian. Na isiku unanichezea? Siwezi kuchezea. Mimi napenda light skin. Yeah. So hata nimeambiwa nilete msichana leo na mother home. Nilikuwa nashindwa nitapeleka nani. Sasa usiku tu unanichezea. Siwezi kuchezea. Mangamia. Mangamia? Okay. Si, tuende. Kwetu watakangi mangamia hivi. Nataka nini? Si unajua tu pesa na nini? Singamia ni pesa, si. Hapana. Bora unimeleta kitu nyumbani. Si tuende, tutamalizia hiyo story mbele. Uko serious? Tuende. Unajua nimechelewa. We una joke. Hauna demu ingine? Unajua nimeambiwa nilete bibi nyumbani. Hauna demu ingine? Sina. Ukweli? Yeah. Na nikienda tena nienda na choma na maji. Wezi, si tuende. Unajua. So, tunaweza enda? Yeah, tuende. Sawa. It's a prank! It's a prank! Hapana, hapana. Manje, zi. Yani mimi nimekuwa serious, alafu unataka kunifanyia hivyo kiprank. Walai wewe. Wana watu wote walipua, mtajua.